Aljihadu fi sabilillah ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, akiwa na maana haya matatu ndiyo mtu anaweza akachukua contract akasema nitajilazimisha kufanya, nitajilazimisha mpaka niyazoee. Lakini hata kama mtu mmoja binafsi katika 100 ataweza, 99 watashindwa. Na mambo ya mfumo, mambo ya mwenendo wa maisha haendi bila ya usimamizi. Kwa hiyo 2, 3 katika 100 wanaweza wakawa majasiri wakajilazimisha mpaka wakaweza, lakini 99 au 98 au 97 watashindwa, kwa sababu nafsi zetu zimeumbwa kuwa ni nyepesi za kufuata matamanio na zimejaliwa kuwa na uzito wa kwenda kwenye haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale ya upotofu ndiyo yaliyo karibu na matamanio yetu, na mambo ya uongofu yako mbali na matamanio yetu. Sasa hawa watu ambao hawajaweza kuzisarifu nyoyo zao kukubaliana na haki, wanahitaji waadilishwe, wasimamiwe mpaka wazoee kukaa katika ile haki. Kama ningekuwa na muda wa kutosha, ningetoa ufafanuzi zaidi wa mifano kwamba watu lazima wasimamiwe, pamoja na kwamba wana akili timamu, wakiambiwa wanasikia, wanaona kwa macho yao, lakini wanahitaji watu lazima wasimamiwe. Bila ya usimamizi hapana liwalo. Waswahili wanasema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Kwa maana hiyo Mtume ndo maana akasema jambo litakalowafanya watu wanyanyuliwe daraja za juu peponi ni kwamba wanalifanya hilo jambo moja ambalo ni aljihadu fi sabilillah. Nini maana ya jihadi? Neno jihadi likitajwa linawatisha sana watu makafiri, maana wao wanaelewa jihadi, wakitamka Waislamu jihadi tayari wanaanza vita, ni watu washari, wakorofi, wavurugaji amani. Lakini jihadi haina maana hiyo. Jihadi hata makafiri na wao wanafanya jihadi kivyao, isipokuwa tu kwao huwa haitwi jihadi, kwa sababu hili neno jihadi ni religious terminology, inatumika kwenye itikadi yetu sisi ya Kiislamu. Tafsiri yake ni ile juhudi ya makusudi inayofanywa kwa ushirikiano wa kijamii na watu fulani kuenzi mambo yao, mila yao, utamaduni wao na kufikia malengo kwenye mambo wanayoyapanga. Watu wanaweza kuwepo wataalamu wazuri wa planning, lakini kama hakuna wasimamiaji wa yale mambo ambayo yako already planned, hayawezi kutimia, hayawezi kutekelezeka. Kwa sababu maumbile ya jamii ni kwamba lazima kuwe kuna watu wenye vipaji tofauti, wenye fani tofauti, washirikiane. Kutegemeana kwao ndiko kunakofanya mfumo wao, mwenendo wao wa maisha uwe unaenda sawa. Kwa maana utakuta kunafanywa serikali, msimamizi wa yote anakuwa ni mmoja tu, kiongozi, lakini yeye anaunda wizara kumsaidia kusimamia mambo ya jamii. Anasema nahitaji masuala ya taaluma, ataweka wizara ya elimu. Nahitaji mambo ya ulinzi kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ya enmity, aweke waziri wa ulinzi. Nahitaji uchumi ukue, kwa hiyo lazima niweke waziri wa uchumi na fedha. Ninahitaji masuala ya kilimo, kwa hiyo lazima niweke waziri wa kilimo. Mambo ya biashara lazima niweke waziri wa biashara. Mwenyewe anaweka wizara anazotaka, kwa sababu mpango wake wa usimamizi wa jamii anataka uende kwenye hili na hili na hili. Hizi juhudi hizi zinazofanywa na community kwamba mambo yao walioyapanga yawe, zote zinaingia katika mfumo wa jihadi. Kwa hiyo kama hapana juhudi, jamii hiyo inakuwa haina mafanikio yoyote. Ndio maana unaona watu ambao wameshindwa kujipangia wenyewe na kusimamia yale wanayoyapanga, siku zote wanabaki kuwa ni watu wenye kutawaliwa.
Kwa hiyo Uislamu ulistawi na ulichipuka kutoka kwenye mazingira ya upinzani mkubwa. Ulipingwa sana usije juu, lakini watu walifanya jihadi mpaka wakafanikiwa kuutunza Uislamu ukafika katika kiwango cha kuheshimiwa duniani. Bidii iliyokuwa inafanywa na maadui wa Uislamu kuudhibiti usije juu, ingekuwa haina nguvu ya kushinda bidii ile, Uislamu ungetoweka wala sisi tusingeujua. Kwa hiyo watu walifanya jihadi ili Uislamu uweze kubaki. Wakauenzi Uislamu, wakauendeleza Uislamu, ukaenea mpaka sisi watu wa Mashariki ya Afrika tukajinasibu na Uislamu leo kwa sababu ya jihadi. Watu walifanya juhudi. Wanawachuoni wanasema jihadi inagawika katika vipande vitano, yani sehemu tano kuu za jihadi. Kuna jihadul kalimi, jihadi ya maneno. Ni ile kampeni ya mtu kwa mtu ambayo ilianza kwenye initial stage. Mtume alianza yeye kuwa Muislamu peke yake, akapewa jukumu la kwamba atangaze msimamo alionao kwa watu. Kwa hiyo yeye ndo akaanza kuhubiri, kutafuta wanachama, kutafuta waumini. Unaona, mazingira ya kazi yake yalikuwa magumu sana, na njia ambayo aliitumia ilikuwa ni kampeni ya mtu kwa mtu. Anamfuata mtu anayemjua, huyu ninayemwendea sasa, hata kama hatonikubalia hili ninalomwambia, pia hawezi kunifanyia fujo, lakini wengine nikiwaambia watafanya fujo. Kwa hiyo mwanzo dini ilianza na kampeni ya mtu kwa mtu. Maneno yalitumika kwanza. Mtume alifanya hivyo, na wale aliowapata aliwaambia nisaidieni kufanya hivyo. Na kwa wanawake, mke wake Mama Khadija naye akafanya hivyo kwa wanawake wenzake. Kwa hiyo Uislamu ukawa unapata wanachama au waumini taratibu kwa bidii ya kampeni ya maongezi. Watu wanaambizana, wanashawishiana. Hii ni aina moja ya jihadi katika jihadi iliyofanyika ya kuutunza na kuukuza Uislamu. Namna ya pili ya jihadi ni aljihadu almali, ni jihadi ya mali. Alivyoanza Mtume kupata watu waumini waliomkubali, tayari jamii au community ya Uislamu ilikuwa inapanuka. Na kama kuna kiongozi, kukawa kuna watu wanamtegemea, yeye ndo kiongozi wao. Wale wanaokuja kwake wengine ni masikini, kuna zuka mambo yanayohitaji gharama za fedha. Yeye mmoja kama yeye kama kiongozi masikini vile vile, atawezaje kuyasimamia mambo ya fedha yanayohitaji gharama? Kwa hiyo lazima pafanyike jihadi ya kufikiria masala ya fundraising au kufanya masala ya kukuza uchumi ambao utasaidia matatizo yanayohitaji fedha kwenye jamii yaweze kutatuliwa. Kwa hiyo kuna watu maalum wanasomeshwa. Sasa katika hizo jihadi, hili la uchumi ni mojawapo linahitaji kufanyiwa juhudi. Kwa hiyo kuna watu wataalamu. Hakuna wataalamu, huandaliwa wataalamu. Wakishaandaliwa wakatwikwa majukumu ya kufanya kazi kwenye fani walioisomea. Jihadul mali. Alafu kuna jihadul ilmi, jihadi ya taaluma. Yani taaluma, fani ya taaluma ni kama kiwanda cha kuzalishia. Hao wataalamu mnaowahitaji, tunahitaji wahandisi, tunahitaji madaktari, tunahitaji walimu, tunahitaji watawala, tunahitaji walinzi, tunahitaji wakulima, tunahitaji wavuvi, tunahitaji watu wa madini, tunahitaji alimradi kila tunachokihitaji. Industry ya kutayarishia rasilimali watu ni wizara ya elimu, au ni hii jihadi ya elimu. Kwa hiyo Mtume naye sallallahu alaihi wasallam alilifanyia kazi suala hili kwa upeo wa juu kabisa. Jihadi ya elimu ya tatu hiyo. Halafu kuna jihadu biliyadi, ni jihadi ya kutumia nguvu. Yani mazingira yanatufundisha kwamba wewe kuwa mwema kupita kiasi, lakini duniani hutokosa adui. Hakuna watu wema kama mitume wa Mungu, lakini angalia uadui waliofanyiwa. Na kuwa katili, mshenzi kupita kiasi, duniani hukosi rafiki. Ule ujinga wako ndio unaowavutia wengine, watakuunga mkono. Kwa hiyo duniani tupo tunaishi kwenye mazingira ya uadui. Kutokana na aya niliyotangulia kusoma, huwa alladhi khalaqakum
faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Allah mmoja huyo huyo ndo kakuumbeni nyote nyinyi. Mnatokana na baba mmoja mama mmoja, lakini wengine mnakuwa makafiri, hamuelewani naye aliyekuumbeni, hamumpendi, hamumthamini, hamuyajali ya kwake wengine. Lakini wengine ni waumini, mnafahamiana naye, mnampenda, mnamkinai. Tabia hii na sote ndo tuko hapa mchanganyiko ndio inayozalisha uadui. Kwa hiyo kule kuwa kwako wewe uliyekubali kukaa kwenye wema, ukafanya mazuri, inakuwa ni maudhi kwa hawa waliokataa, hawawezi kukaa hivi hivi. Hasa wewe huwezi kubaki salama mpaka uwe una nguvu ya kujilinda. Yale yako ambayo mazuri unayafanya yana faida, huyu hapendi na anataka adestroy kazi yako, lazima ujipange kiulinzi, uweze kujihifadhi, kujilinda, yale unayoyapanga yaende. Na huyu jamaa pamoja na kwamba anachukia, lakini ajue huyu bana simwezi, huyu havurugiki kiurahisi. Kwa hiyo jihadi ya kutumia nguvu inatumika pale inapobidi, inapostahiki, kwamba sasa hamna njia nyingine, lazima nguvu itumike. Mtume alifanya kazi ya kulingania kwa usalama kwa muda wa miaka 13, hajapigana na mtu. Madhara yanakuja kwake tu, watu wake wanauawa, wanafilisiwa mali zao, wengine wamepigwa adhabu mpaka wakapata vilema. Hakurevenge, lakini ilipobidi akapewa amri, sasa imefika wakati na wewe tumia nguvu. Lakini alikuwa keshafanya maandalizi ya kutosha, uwezo wa kutumia hiyo nguvu anao. Kwa hiyo na hii nayo ni 4 aina moja ya jihadi ya kutumia nguvu ikibidi. Na ya 5 inakuwa inaitwa aljihadu siyasi, ni jihadi ya kisiasa. Jihadi ya kisiasa ni ule uwezo wa kuwepo watu katika jamii wa kuweza kusimamia mambo ya jamii yao, ambayo ni masala ya uongozi. Hakuna watu ambao ni keen enough kusimamia na kuongoza mambo ya jamii yao. Wataburuzwa, watadhulumiwa, watanyanyaswa kila siku. Lakini lazima wawepo watu katika jamii wawe na uwezo wa kusimamia mambo ya jamii yao, wayahifadhi na wayalinde. Hivi ni vitu 5 ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivifanyia kazi na mafanikio yakapatikana. Kwa kumalizia maneno yangu, nisitumie muda mrefu, ni kwamba haya 5 kwa kukosekanwa kwake ndiyo yaliyoufikisha Uislamu hapa ulipo. Kwa maana hiyo ni kwamba lile alilolisema Mtume litawanyanyua watu daraja, ndo halipo, limekosekanwa. Kwa hiyo daraja zetu ziko chini, dini ya Mungu haieleweki, ufanisi kwenye masala ya ibada ya miamala baina ya mtu na mtu au mtu na Mola wake imepotea, na wasimamizi hakuna. Moja kati ya njia nzuri ambayo inaweza ikatuvusha ni hii ambayo nyinyi vijana wetu, wazazi ambao mnazaa vijana hawa, kama na nyinyi mnajielewa, mpo duniani kwa muda, mtaondoka, kuna siku tutarudi kwa Mola wetu. Jambo muhimu kuliko yote katika hii dunia ni kuhakikisha ule mwenendo wa maisha ufuate utaratibu alioutaka Muumbaji. Kwa hiyo tuthamini dini kwanza. Mzazi kazaa au mtoto kazaliwa, msomi kasoma, mlinzi ana uwezo wa ulinzi na mwengineo, dini ipewe umuhimu wa kwanza. Halafu hizi idara hizi 5 lazima ziwe activated. Wawepo watu watawala, wasimamiaji wazuri wa jamii, wawepo watu walinzi, walinde jamii yao, wawepo watu wa uchumi, kuangalia mahitaji yatakayohitaji gharama, wawepo watu wa kampeni, wapige ushawishi wa maneno, kuita au kulingania wengine, na pia ikimkinika pawe na utaratibu au mpango wa mali. Kwa sababu hayo yanahitajika, ndio maana utakuta kuna jitihada zinafanyika za kukusanyeni vijana, kuwaandaa. Mujihisabu nyinyi ni Waislamu, na wazazi nao ambao mnazaa watoto, msiwatayarishe au kuwaandaa watoto wawe na ajira bora baadaye.
waishi maisha mazuri, wakupeni msaada wa maisha, hilo lisijaliwe kuwa ni favorite target au favorite interest, kwamba nataka mwanangu wasome kwenye international school, apate elimu, baada ya kuhitimu masomo awe na kazi bora, maisha yake yawe mazuri. Favorite target iwe awe ni muumini mzuri, mwenendo wa maisha yake ufuate utaratibu. Akishaweka la Mungu liwe kwanza, haya mengine kila moja linakuja kukaa nafasi yake. Akiyashughulikia ya Mungu kwanza, Mungu atakuwa kishamfahamisha mtoto wako haki za mzee wake, haki za mkubwa wake, haki za jamii yake na haki za yeye mwenyewe. Kwa hiyo mambo yake yatakuwa ya ufanisi. Na ieleweke kwamba familia ndiyo cell au familia ndiyo block, tofali moja linalosimamisha jengo la community, la jamii. Familia zikitengenea, zikiwa familia nzuri, zimekusanyika kwenye community, bila shaka community hiyo inakuwa nzuri. Lakini kwenye familia kukawa kuko kubaya, mkusanyiko wa familia mbaya unatengeneza community mbaya vile vile. Kwa hiyo tunahitaji kutoa msukumo na kufanya jitihada za maksudi kwenye masala kama haya ya taaluma na maandalizi. Lakini maandalizi yetu yawe na lengo tufikie katika kuusimamisha Uislamu, tujitawale vizuri na mwenendo wa maisha yetu ufuate utaratibu anaoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukishajipanga na kukaa katika Uislamu, kila tunalolifanya linakuwa regarded kuwa ni ibada. Kwa maana hiyo, siku ya malipo watu walioabudu ndio wanalipwa, na mlipaji ni yule aliyeabudiwa. Si kama ukiwa huna dini hufanye kitu, unafanya mengi, lakini unayoyafanya mengi nje ya dini hayawi regarded kama ni ibada, hayatostahiki kulipwa siku ya malipo. Kwa hiyo leo tuko hapa, lakini tusighafilike kwamba kuna siku ya malipo inahitaji maandalizi, na wakati huu wa kubakia hapa duniani ndio wakati wa kujiandaa na maisha yajayo ya milele. Na summarize maneno yangu ni kwamba hapa tuko katika mahala pa kuandaa watu. Vijana ni vijana, wana akili zao za utoto, hawajaelewa lengo. Kwa hiyo wazazi watoe ushirikiano mzuri na walimu, wajitahidi kuwafinyanga hawa vijana ili waweze kuwa ni watumishi wazuri baadaye na wajenzi na wasimamizi wazuri wa jamii yetu ya Kiislamu. Uislamu unazidi kuharibika, maadui zetu wamejipanga vizuri na wana nguvu, na sisi jitihada zetu za kujenga zimezidiwa na nguvu za wabomoaji. Kwa hiyo tuongeze na sisi nguvu ya kujenga ili tumuoverpower yule anayetubomolea jengo la jamii yetu ya Kiislamu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Nadhani kila mmoja alifuatilia vizuri